sisi huathirika kila wakati mvua ikizidi. Inatutoa kwa manyumba, hata kuna wakati tulikuwa tumepewa net nini hii tent ya kutusitiri huko. Lakini kama hii ya mwaka huu tena imekuwa zaidi sasa. Imefagia mashamba, imekuja mpaka ndani ya manyumba. Tunaenda kuomba mahali pa kulala. Hatuna amani. Mvua haikunyesha hapa. Lakini maji yalikuja kutoka upande wa juu. Yakajaza ile mto na ika overflow. Alafu sasa saa 8 ya usiku ndio ilikuja na mama na kina nyanya yao yote wakaja wakaingia hapa ndani usiku. Lakini mimi nilikuwa nimeenda kuomba mahali pa kulala, sababu tulikuwa tunatarajia. Tulikuwa tumeondoa vyombo tukaziwekelea mahali juu kidogo. Nilikuwa nimepanda eka mbili mahindi na maharagwe. Lakini imefagiliwa, inabakishwa tu mwisho na mwisho. Katikati yote imeondolewa. Chakula kweli hatuna sahi. Tulikuwa tumejaribu tukapanda, tumepanda maharagwe, wimbi, lakini zote zimechukuliwa na maji. Hii mto yetu ikijaa ndio inatufikia. Kama ni mvua peke yake haiwezi kutupata. Sasa hii maji inatoka huko juu, hatujui ni wapi inatoka. Sasa haijafuata laini, ingekuwa imefuata labda ingekuwa badhali haingetupata hapa. Sasa hatuna chochote. Busi nilikuwa naye, kuku, maji ikikuja sinaharibu kila kitu. Alafu shinda saidi tena hapa kwetu kuna stima. Hiyo maji ikikuja situko kwa hatari. Tuko kwa hatari sana. MC wetu alikuwa amesema atatuangalilia huko mbele maji vile wataweza kutengeneza alafu ipitie mahali pali moja. Lakini sasa haijawezekana. Sasa hata hatujui watoto watapitia wapi wakienda shule. Kwa sababu shule yetu ni hapa Kakweni na hatuna daraja hapa watoto wanaweza kufuga waende shule. Sasa hatujui vile itaenda, watoto tu watakaa nyumbani. Auti government ndio wangekuja watufungulie mitaro, zinaonekana mtaro zimekuwa zimeziba na county government hawajakuja kutusaidia. Mwaka huu tulikuwa tuna expect naweza pata mavuno mazuri, lakini kufikia sasa hiyo ndoto imedidimia kwa vile mvua imeniletea hasara. Tunaomba mkono ya serikali itutembelee eneo hili letu ndio tuweze kusaidika. Manake tunaona wamekaa kimya. Tunaona sehemu zingine wanatembea, lakini sehemu hii yetu ya Belba area ya Bomasan tujaona mkono ya serikali yoyote. Hakuna hata mwakilishi wa wodi wala mwakilishi wa bunge tumeona eneo hili. Tunaomba wakuje watuletee usaidizi.